Amen. Jinsi wanaamini kwamba Yesu anakuokoa na unakubali sio kutoka pressure familia yako au baba yako, ni hatua wewe mwenyewe unachukua. Kwa hiyo kwa mchana leo na kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ufufukufe na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Amen. Congratulations. Talika, dada yetu, Melanie Bisisi. Dada yangu Melanie, nafurahi kwa kuona siku ya leo. Imani gani unakuja kwa mchana leo? Nimekuwa katika jina la Baba na Mwana. Basi, kama unaamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, namna gani unaweza shuhudia kanisa jinsi gani Yesu aliweza kuokoa? One day Innocent alipanga na ubiri, alafu akanigusa, nikakuwa nalia, alafu nikasikia kama Mungu anataka nimtumikie, so ndio nikaamua niokoke. Amen. Nashuhudia kwamba Innocent alikuwa na ubiri ikamgusa. Kwa hiyo hatutaenda kwa details mingi. Basi, kwa mchana leo, nitaenda kukubatiza kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Kufa, na kufa kwa moja na Yesu Kristo. Amina. Basi, nitalika ndugu yetu, Nimiyari Sisi. Nimiyari kuja. Congratulations. Mm. I'm quite cute. Yeah. Mimi najua kupata pressure kutoka Papa BCC. Na ni hatua yako binafsi, si ndio? Yeah. So kwa mchana leo unakuja kwa imani gani kwa imani? Yesu Kristo ni mwokozi na mwanzilishi wa maisha yangu. Basi kama Yesu Kristo ni mwokozi mwanzilishi wa maisha yako, unaweza kushuhudia kanisa kusikia namna gani unaweza kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako? Ya, nilimpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu kulingana na mafunzo ya wazazi wangu, jinsi walivyonilea hadi saa hizi nilivyokuwa. Wamekuwa wakinifundisha kuishi katika maisha ya Kikristo na nikaamua kumkubali Yesu na kumtumikia, na nataka saa hizi nibatizwe nionyeshe ishara kwamba nimemkubali Yesu na kuwa mwokozi wa maisha yangu. Amen. Wazazi walifundisha kuishi katika Biblia Takatifu, lakini wazazi hawakulazimisha yeye. Akaona ni jambo mzuri, Roho Mtakatifu akamguza, akachukua hatua ya kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake bila kutoka pressure kutoka wazazi wake. Kwa hiyo, jinsi unaamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, mimi mamlaka Mungu ananipatia, nitaenda kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Dada Dorcas, kuja. Congratulations. Yeah. Dada Dorcas, habari ya mchana? Yes. Imani gani unakuja nalo kwa mchana leo? Kwamba Yesu Kristo ni Bwana mwokozi wa maisha yangu. Unaweza shuhudia kanisa namna gani ulipokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako? Nilipokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu kulingana na maadili ya wazazi wametulea, kupitia maadili ya Kikristo, na nilikubali kuokoka niliposikia mahubiri ya mchungaji Faustin alisema, kama unakubali kupokea Yesu inua mkono wako nikaombee, nami nikainua, nikaamua kwamba nitabatizwa kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Amen. Amen. Kuna mengi tunaweza kusikia kutoka kwao, muda ni kidogo. Kwa hiyo jinsi unaamini Yesu Kristo ni kukua Bwana na mwokozi wa maisha yako, sababu gani unaamua kumfuata maagizo yake jinsi alituachia? Kwa hiyo kwa mchana leo nitaenda kubatizwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo.
mzuri kubatiza. Tunasikia shuhuda hii kwa mchana leo. Kusema kwamba congratulations kwa wazazi inaongoza namna gani kuweza